Jihurumie kabla haujachelewa. Watu wengi baada ya umri wao kwenda sana mbele wanagundua kwamba walitumia muda wao kufanya kazi kwa bidii, walitumia muda wao kuhangaika, kukimbizana na ndoto zao, kitu ambacho sio kibaya, lakini waligundua kwamba walikosa muda wa kujihurumia wao wenyewe. Taasisi moja inaitwa Hanspo iliwahi kufanya utafiti kagundua kwamba 50% ya watu duniani huwa hawaendi kabisa likizo, hawachukui kabisa likizo. Na 45% ya watu ambao wanafanya kazi huwa wanafanya kazi weekend na siku za sikukuu pia. Sababu moja wapo iligundulika ni kwa sababu watu wanaona kama vile wana muda mchache, wengine wanaona kama vile hakuna namna, lazima nifanye ninachopaswa kufanya. Sasa ingawa ni kweli unatakiwa kuwa na bidii kubwa sana kuelekea malengo yako, lakini yako mambo manne unayotakiwa kuyakumbuka kila wakati unapoendelea kufanya kazi. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna siku mambo yataisha. Hakuna hiyo siku. Hakuna siku tutasema kwamba kazi imepungua sana. Hakuna siku tutasema kwamba mambo yamepungua sana, kwa hiyo inatakiwa nipumzike. Hapana. Usipojitengea muda wako mwenyewe binafsi wa kupumzika, utakwenda na laptop nyumbani, utafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku, na kadiri unavyokuwa na bidii ndivyo ambavyo mambo yanazidi kupaila na kupaila. Kadiri umri unavyokwenda, kadiri majukumu yanavyoongezeka, hivyo vitu havitakuja kupungua. Kwa hakuna siku katika maisha utasema eti kwamba sasa hivi nina mambo machache. Watu ambao wanaendelea kufanikiwa watakwambia kwamba kadiri unavyoendelea kufanikiwa ndivyo ambavyo muda unakuwa finyu sana. Kwa usipojitengea muda wako binafsi, wako mwenyewe, wa kusema kwamba nahitaji kupata muda wangu wa kupumzika, nahitaji kupata muda wangu wa kujifurahisha, nahitaji kupata muda wangu wa kurecover nguvu nilizonazo, hakuna mapumziko utakuja kuyapata kwenye maisha. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuelewa ni kwamba hakuna wakati mtu atakwambia eti pumzika. Haupo wakati. Watu kadiri wanaofanya kazi, unapokuwa na bidii ndio wanafurahia. Na wengine kwa kigundua una bidii kuliko wao ndio watakuwa wanakusukumizia vitu kufanya. Kwa hiyo hakuna siku eti watu watakaa chini watasema jamani huyu jamaa yuko busy sana. Jamani huyu jamaa anafanya kazi sana. Tumuombe apumzike. Tumpunguzie kazi apumzike. Tumpunguzie majukumu apumzike. No one is thinking about you. Watu wataendelea kukufurahia hivyo hivyo mpaka siku utashangaa umecollapse, umeshindwa kufanya kazi, ndio wataanza kusema jamaa lakini kwa alikuwa pumziki huyu bwana. Tulikuwa tunamshauri apumzike. Kwa hiyo hakuna siku eti watu watakwambia kwamba pumzika. Usije ukajidanganya. Watu kikawaida ni selfish. Watu ni selfish. Hakuna ataka kuambia. Kwa usipopata muda wa kujihurumia wewe mwenyewe, mara nyingi hakuna mtu atapata muda wa kukuhurumia. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuelewa ni kwamba pengo lako linazibika. Pengo lako linazibika. Usije ukajidanganya ukasema bila mimi ofisi mambo yaendi. Bila mimi unajua watu mambo yatafanikiwa. Ni uongo. Hata wale watu wakubwa maarufu duniani, wenye vyeo vikubwa duniani, walipofariki ndani ya muda mfupi tu vyeo vyao vilizibika, nafasi zao zilizibika, na wewe pia nafasi yako itazibika tu. Kwa usije ukajidanganya ukasema wewe ni mtu ambaye nafasi yako au kitu unachokifanya hakuna mwingine anaweza kukifanya duniani. Eti kwa sababu hiyo ndio unajikosesha kupata mapumziko, unajikosesha kupata muda wa kupata nguvu upya. Hapana. Nafasi yako inazibika, cheo chako kinazibika, kitu unachokifanya kinazibika, watapatikana tu watu mbadala. Kwa hiyo usije ukajiumiza kwa kudhania kwamba eti wewe hakuna mtu ambaye anaweza kupata nafasi yako. Wako watu wengi ambao hata katika maofisi walikuwa wanaambia wewe bwana, njoo tu hata weekend, njoo tu, bila wewe hakitawezekana kufanyika, bila wewe. Siku wamepata ajali, wamepata ulemavu, ndani ya siku 2, ndani ya siku 3, ndani ya wiki, ndani ya mwezi ukapatikana mbadala. Wako watu wengine baada ya kufariki mbadala ulipatikana, na maisha yanaendelea kana kwamba hawajao kuexist. Usipojihurumia utashangaa umeondoka duniani. Hawa wanaokuambia kwamba bila hiyo vitu haviwezi kufanyika ndio watakuwa kwanza kusema kwamba huyu mtu alikuwa anaji-overwork, huyu mtu alikuwa anaji-overdose. Tafuta muda, jilazimishe kupata muda wako wa kupumzika. Ya mwisho ni kwamba usipopumzika utaishia njiani. Na ni lazima uelewe jambo. Usipopumzika utaishia njiani. Mwili wako sio chuma. Hata chuma ambacho kama ni gari linapumzika. Huwezi ukaliendesha tu masaa yote, miaka yote bila lazima lipumzike. Lazima libadilishwe oil, lazima lifanywe service, matairi yakisha lazima yabadilishwe, maji yatakiwa kuongeza, au coolant yatakiwa kupewa pa. Kuna vitu lazima vifanyike. Na wewe mwili wako ndivyo hivyo. Ukiufanyisha kazi mfululizo, kuna siku utaishia njiani. Hiyo bidii ambayo unayo, hayo maono ambayo unayo, utashangaa yameshindwa kutekelezeka kwa sababu umeshindwa kuendelea mbele. Kumbuka, your longevity is very important to the equation of your success. Kwamba utakuwa na afya na kuishi kwa muda mrefu kiasi gani ni jambo la msingi sana kwenye mafanikio yako.